Kwema? Kwema kabisa. Muda si mrefu nimekutana na kiongozi wangu. Hata aliyosema ni kwa kufuata wewe kwenye mliko. Hata heri nimekutaniwa kwanza. Na yeye hapa. Swala langu ni lile la Nyanja kupotea. Kiongozi anazidi kulipotezea ile swala. Sasa hapo wajana pale pale mahali kwangu, kwa sababu pia mimi nilikuwa nataka najiangalia ili nimfuate nimwambie, kwa sababu yeye amezembea sana kazi yake. Kazi yake yeye ni kujikalia tu, hana lolote analofanya. Yaani yeye yupo tu. Sasa sijui tufanyeje. Muda ndo huu na masharti ya mganga ni yale ya siku 5. Alafu umejua hii hali yetu kuchelewa. Sasa hii Nyanja hatupo naye. Hatujui ni mzima au kafa. Alafu kiongozi halitilii nguvu kile kumwambia ni nitawaita wana kijiji, nitafanya hivi, lakini sione msaada wote wa kiongozi. Sawa basi, nitafanyia kazi. Kwa hiyo hapo utaondoa shaka. Yule kijana haja kufa bado. Mimi naona hivi. Unajua wewe kwa macho yako ya kawaida huoni kitu. Lakini kwa mimi sasa mwanamfalme naona yule kijana haja kufa. Bali yuko mahali amefichwa. Basi kama una maoni yao kwa yuko pale amefichwa, jambo la heri. Maana katika maoni yangu nilikuwa nina wasiwasi, maana nilipomwacha kule baharini nijua labda kamezwa na samaki ama kaingia pale hivyo kavamiwa, sielewi kwa hali gani. Hapana, ondoa shaka. Niamini mimi kijana wangu. Sawa. Kwa sababu yule kiongozi naona kana amekuwa mzembe. Lakini kwa imani yangu mimi yule kijana bado haja kufa. Yuko mahali amefichwa. Kama yuko mahali amefichwa si jambo la heri kwetu. Maana yake nilikuwa na hofu kubwa sana. Mimi niliamini kuwa labda akamezwa na masamaki ama akaingia pale akashindwa kutoka kavamiwa na wanyama wa porini. Kama yuko mzima basi kwa jambo la heri ni tutie bidii na kumtafuta Nyanja. Sasa mimi nitafuata yule kiongozi. Nitamuelezea aendelee na uongozi wake vizuri. Kwa sababu vinyayo waenda mimi hapana. Lakini hivyo tutaendelea naye. Ile swala mimi nakuacha hapo. Kwa sababu yule hatuwezi muacha. Yule ni unajua siku zimefika hivi za karibia. Shakaribia tayari mama siku hizi. Sababu nilikuwa 5 na sasa ni ngapi? Ni kama 4 tu. Mimi nitafuata yule kiongozi. Itakuwa bora zaidi. Ile swala nakuacha wewe mamangu. Sasa hata tusiende mbali sana. Wacha mimi niende nikamtafute. Hata na imani pia kutafuta yeye mtapatana huko chini bonde. Wacha nimwanie. Sawa. Na imani pia kutafuta huko chini bonde. Sawa. Wakati mwema. Pia wewe kijana wangu. Mwachacha. Bwana kiongozi. Naam. Yule kijana ndio huyu. Nimekuletea umuone, mjuane. Sawa. Kijana, unaitwa nani? Nyanja. Umetoka kijiji gani? Umetoka Kidaluni mfalme. Kidaluni. Sasa habari zako niko nazo. Wewe sasa hivi utakuwa katika hiki kijiji na utakuwa na uangalifu kwa hii maya yetu. So usiwe na wasiwasi wowote. Jisikie kama uko nyumbani. Sasa kabla bwana ulizaidi. Naam. Sibeni kwa sababu nitoka kule na hata sijui ninaweza pana natafuta. Sasa hii uko na ufuatilizi kusudi swala lako. Tunahakikisha tunatuma ujumbe kwa kila kijiji. Tujue ni akina nani wenye walipoteza mtu wao. Kwa sababu tukisema tutakuruhusu wewe kutoka katika hii maya, tutakuwa tunatarisha maisha yako. Huwezi jua mbaya ni nani na mzuri ni nani. Kwa hiyo utakuwa katika uangalizi wetu mpaka pale tutakapopata watu wa kweli. Si ni sawa kijana? Sasa lakini sasa kaka vipi hiki kinataka sijui. Nasikia unataka vipi hapo? Katika mila za hiki kijiji kila kitu tutaelezea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Swala hili limefika kwa kiongozi na limefika mahali pake. Sawa. Karibu kijana. Naweza kwenda sasa hivi. Sawa mkuu. Sawa.
Wela. Dogo. Sasa ni dhahiri wazi kwamba kijiji kinaenda kupata baraka na ufalme. Naona kijiji kinaenda kutajirika. Ile alama nimeiona mwenyewe bayana. Alama ndiyo kitu chenye nakusisitizia, usithubutu kumwambia chochote kuhusu ile alama. Na usithubutu kumwambia ya kwamba yuko mafichoni kwa minajili ya faida ya kijiji. Sawa, nakuelewa. Kilichobaki wewe sasa ndo nimekuweka kama kiongozi na askari mkubwa katika hili swala. Sawa sawa. Unaweza ukaenda. Sawa, uwe na wakati mwema mkuu. Nayo pia. Ndugu yangu. Pungo pepo tu hapa. Upepo na kwa staili hiyo ndugu yangu. Kwa sawa, nimeangalia vile niko yangu na faidi ya huko. Pungo pepo lakini niko sawa sio swali. Basi kupungo pepo hivi ndugu yangu. Ushika tama. Kawaida kwa sababu ngope yangu sina mtu wa kuongea naye, niko na faidi ya huko mkilio. Sawa basi hata nyumbani ndugu yangu. Lakini nimekuja kidogo nikaangalia. Pia mazingira yako naona ni mazuri. Twende na hii tutakuzungusha mpaka kule utaona tu mazingira yalivyo. Sawa. Ila bana, usipende bana kuja huku peke yako. Kwa sehemu zingine si nzuri bana. Sasa vijana wangu, wajua ndio kama kamati yangu, wewe ndio kama mtaarifa wangu, alafu ndio unajua chanzo cha hii historia huyu Nyanje, kwa sababu mlikuwa nyinyi nyote huko baharini. Sasa kabla hatujawaita wale wenzetu wana kijiji, mpaka tuchukue shahidi zaidi kwako wewe, unahisi tuanze na kijiji kipi je tunaweza kianza uchunguzi wetu? Kwa haraka kiongozi wangu, manake ukaribu wetu ni sisi na Mwachacha hapa. Inatubidi sisi kabla tufike Mwambea kule ama Kidalipo tungeni Mwachacha kwanza hapa kabisa. Tukiona hali si hali ama hayupo, basi tutazunguka karibu na Kidalipo, Mwambea kule mbele. Ni jukumu letu ili kiongozi wangu. Na hakuna kijiji chenye kinasumbua kama Mwachacha kweli. Hata kuingia kule kufanya uchunguzi ni ngumu, hakuna hata barabara mwanzo. Sasa kabla mwende popote, lakini mimi vinashuku wana kule Mwachacha yule mtu huyu mama pia kama anataka fulani, na ile swala haji leo kuliteua, inatubidi tuanze Mwachacha kwa swala ule. Kile kijiji ndio kigumu zaidi, ugumu mbele ya kafara yetu. Alafu mbona hata kukata tamaa mapema? Kuna wewe ndio kiongozi. Mimi nakata tamaa. Nisikize basi. Mimi ninakwambia kule Mwachacha ule mtu tutampata hapo. Na sasa yale mambo kusita kwako wewe, ugairi yule mtu hutampata tena. Unajua ndio kafara yetu. Na siku zimesonga ama zimeisha. Sasa wewe utakaje sasa ukisema wewe ni kugumu kivipi? Na wewe ndio kiongozi. Mimi nilikuwa naomba
kati ya sisi watatu hapa tujigawane, vijiji vitatu tuviingie, na kila mmoja na watu wawili. Unaona, tusiingie tu kijiji kimoja hivi. Unaona kijana, tuhakikisha kwamba wewe una kama watu wako wawili umeingia kijiji chengine, mimi na kijiji chengine, na mwingine hivyo. Ama nikipata kijana kidogo mchangamfu, mimi sinapumzika na hatuma nyinyi mkaangalie, mkafanya uchunguzi kule. Jambo si baya vile, ila ile swala tumechelewa. Sasa hivi tunavyoongea tunastahili kuwa tushafika kwa nyanjani kulitatua ile tukio. Mimi naona mwachelewa. Sasa hivi tuenukeni, twendeni. Kabisa. Tufanye hiyo. Kampuni za nini Nyanje, waenda nani cha umbea huku kijiji chengine? Sio nimejiona pale nyumbani nimekaa bure. Alafu kwa Chombea kuna uongozi ubaya kwa Chombea, ndugu yangu, usiende huko. Fanya hivi, acha na hizo kuni. Mwanzo tuende nyumbani. Ndio wapi huku utapotea? Kuni. Acha na kuni bwana. Nataka kuni.